Shida ya nyai kwa hapa kwetu ni shida mingi sana. Mama mkubwa mkubwa anatoa suruali anawekelea kwa matunda ya chairman. Saa hiyo anawekelea anainua miguu juu. Na mama wa miaka sabini. Sasa huyo mama mnataka aje naye na sisi tunataka huyo mama tutolewe kwa soko kabisa kabisa. Anashika watoto ya wenyewe anawaleta polisi. Na saa hiyo hakuna kitu amefanywa na mtu. Anamleta polisi na anafungwa sa anakuja huko anatuambia unajua mwenyako hapa mkubwa ni wetu kuna mama moja hapa anajifanyanga wazimu jana jioni alikuja akatoa suruali zake za ndani akarusha kwa kazi ya, ya, kazi ya mama mwingine hapa na anatoa hadharani kwa watu na huyo mama amezoea kutukana watu amezoea kufanya kazi zake kama za hooking, adio, anajifanya wazimu ndio agopewe hata na serikali lakini sasa kwa leo watu wote wakangagi wamesema na wameamua hakuna kufanya kazi juu kutoa hizo guo kuekelea kwa biashara ya mtu alikuwa na alikuwa anataka kufanya mambo za uchawi ama kuloga wa, kazi za watu kwa hivyo hiyo mambo lazima ikome na tumemkatana tumesema hatafanyia kazi kwa soko ya Kiambuka, Market. Aliku, vira, aliporusha hizo aliporusha guo zake hapo alisema anajua atanipiga mimi kama chairman, Atan, anajua gari yangu na hata leta mungiki atanietea alshabab kwa soko kwa hivyo hata kwa soko tuko na hofu sana ya sababu sio mchezo kama watu wa na vile tunajua tunafanyaga kazi yetu tuna, tukiwa hatuna tukiwa, maneno na mtu tusikia tunaletewa aushababu huku hiyo ni kitu imetutia hofu sana na kwa hivu, kama serikali mchukulia hatua na kama tamchukulia hatua tunajua vile tutafanya kama matushughuli zangu tu

primary wakati tunaliba elfu kumi na tano kuingisha nilizomeza so, nilizoomeza na mikono yango hakuna wanaume wamenizaidia kwa hivyo mimi siku wangi na biashara no no na bande biashara yango nauza nyanya na kutunguna na sukuma na dania na hoho na kojeti na maindi mbichi